Jana hoi. Tranzoya hoi. Natembea hoi. Asanteni sana. Vile gavana amesema, tulikuwa kule Budalangi. Kule Budalangi kila mwaka wanakuanga na hafla ya watu kushindana kwa mabote, boat racing. Na mimi kila mwaka nakuanga guest of honor. Ndiyo sababu tupokuwa kule, Eugene akaniambia ati yeye ako unakuja hapa, ati gavana natembea, ako na mchuano kasio. Na mimi najua mungoni wenu hapa, kuna wale ambao wanaweza kucheza vizuri sana, kama Saka. Wengine nakuwa kama Odegaard, sio? Sio? Na hata kama Ronaldo, sawa sawa? Ndiyo sababu sisi tunataka kuimarisha hali ya mchezo katika taifa letu. Uliona sasa wanasema AFCON inakuja, wanapeleka Eldoret. Nisema mbona mliosahau Kakamega na Kisumu, na ndio ni nyumba ya soka, lakini hiyo ni siku nyingine. Manake kule Eldoret ni wanariadha. Sio? Lakini soka, unakuja Tanzoya, unaenda Kakamega, unaenda Kisumu. Sio? Sio ndio kweli? Lakini hiyo ni mambo ya siku nyingine. Sasa tuko kwa Krismasi, lakini wa mara hii, wananchi wamelemewa. Sio? Sivyo? Krismasi, lakini watu hawezi kusherekea vizuri. Manake mfuko imetoboka. Wametoboa mfuko yenu, sio? Lakini pamoja na haya, mpaka tujimudu tu, sio? Sasa, nataka kutoa shukrani sana kwa Bwana Natembea. Kama regional commissioner alifanya kazi mzuri sana. Akaja hapa na akamchagua kama gavana. Na amechapa kazi. Simechapa kazi? Simechapa kazi? Natembea anatembea. Sinajua kutembea? Anatembea na madaha. Najua nyinyi mtatekia tu, sivyo? Kwa hivyo sasa, maana yake sasa hii ni mchezo, na msimwambia iko timu nne, sivyo? Si timu nne? Timu ya namba nne na namba tatu nitawapatia 25,000 kila moja. Namba mbili atapata 50,000. Namba moja atapata 100,000. Sawa sawa. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. New Year.